Hello, karibu katika channel yetu ya Elimika. Leo tumekuletea update nyingine. Update hii inahusu nafasi za kazi ama tangazo la ajira kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Idara ya Uhamiaji. Hivyo usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kama ni mara yako ya kwanza na kuona video zetu zinazohusu ajira pamoja na elimu. Katika tangazo hili la ajira inaonyesha kwamba dirisha la maombi la nafasi za ajira kutoka Jeshi la Uhamiaji limefunguliwa leo tarehe 29 Disemba 2025 na litafungwa tarehe 11 Januari 2026. Kwa wale wote wenye sifa kama ilivyoorodheshwa katika tangazo hili, basi wanapaswa kufanya maombi ndani ya huo muda kuanzia tarehe 29 Disemba mwaka huu 2025 mpaka kufikia tarehe 11 Januari mwaka 2026. Tunaona hapa, hii ni orodha ya sifa ambazo mwombaji anapaswa kuwa nazo. Kwa haraka haraka tunaona hapo kwamba awe raia wa Tanzania, awe hana ajira yote kutoka taasisi ya kiserikali, awe na cheti cha kuzaliwa, awe na namba ya NIDA ama cheti ya kitambulisho cha NIDA, pia awe na afya njema ama tabia njema, awe hajawahi kutumia madawa ya kulevya, asiwe na kumbukumbu yote ya masuala ama matukio ya uhalifu pamoja na jinai, asiwe na tattoo, awe hajaoa ama kuolewa, mwombaji mwenye elimu ya kidato cha 4 tunaona hapo na 6, kuanzia daraja la kwanza mpaka la 3. Anatakiwa kuwa na umri wa miaka 18 mpaka 22. Lakini kwa wale ambao na astashahada pamoja na shahada, mwombaji anatakiwa awe na umri wa kuanzia miaka 18 hadi miaka 25. Kwa wale waombaji wenye elimu ya shahada na stashahada ya juu, awe na umri wa kuanzia miaka 18 hadi miaka 30. Lakini pia tunaona sifa nyingine, awe tayari kuzuia mafunzo, awe tayari kufanya kazi za idara ya uhamiaji popote pale atakapopangiwa Tanzania, awe tayari kujigharamia katika zile hatua za awali, mfano interview. Kwa hiyo katika hatua hizo, kama utalazimika kuwa na malazi, makazi pamoja na usafiri, basi awe tayari kujigharamia. Na pia kuna wale ambao watapewa kipaumbele. Tunaona hapa kwamba kuna maombi ambayo yatapewa kipaumbele. Haya ni wale ambao watakuwa na taaluma za ngazi ya stashahada ya juu pamoja na shahada, na pia stashahada pamoja na astashahada kutoka katika vyuo vinavyotambulika na serikali ya Tanzania. Na utakaopewa zaidi kipaumbele ni wenye fani ambazo zimeorodheshwa hapa kama lugha za kimataifa. Kwa hiyo ukiwa na mtaalamu wa lugha, mfano labda ni English, ukiwa na mtaalamu wa Kichina, labda Faransa na kadhalika, basi utakuwa na moja ya sifa ya kupewa kipaumbele katika nafasi hizi za kazi. Lakini wale wenye taaluma ya utawala, sheria, uhusiano pamoja na tehama na nyingine tunaziona hapa: takwimu, uchumi, umeme, ufundi wa IC, tunaona psychology pamoja na mpiga kura. Hizi zote ni sifa ambazo kwamba mwombaji akiwa nazo atapewa kipaumbele. Namna ya kutuma maombi, tunaona kwamba hapa maombi yote yatafanyika katika website ya www.immigration.go.tz na yataanza tarehe 29 mpaka tarehe 11 2026. Lakini pia kuna maelekezo hapa kwamba passport size iwe katika format ya JPG pamoja na PNG na isizidi KB 300, pamoja na dokumenti zote ambazo tutaambatanisha, mfano ni CV, basi kila moja ipaswi kuzidi KB 300, cheti cha kuzaliwa na kadhalika. Tunaona hapo ni baadhi ya vitu ambavyo vimeorodheshwa, kwa hiyo ni muhimu kuvizingatia. Lakini kama utapata changamoto yoyote wakati wa uombaji, unaweza kuuliza kupitia email hii ambayo imewekwa hapa chini. Kwa hiyo hiyo ndo update ya leo inahusu tangazo